Tuangazie taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema vikosi vya usalama sasa vimedhibiti maandamano dhidi ya serikali. Leo hii siku ya Jumatatu ni wafuasi wa mamlaka ambao waliingia mitaani kinyume kabisa na yaliyoshuhudiwa katika siku 3 zilizopita. Shirika la utangazaji la serikali limekuwa likionyesha picha za maisha kurejea katika hali ya kawaida. Kuendelea kwa kukatwa kwa mtandao kunafanya habari kuwa ngumu kudhibitisha, lakini mamia ya watu au hata zaidi ya 1000 wanaaminika kuuawa wakati maandamano yalipositishwa. Beldin Waliaula na maelezo zaidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema wako tayari kufanya mazungumzo na Marekani kupitia mjumbe wao maalum wa eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff, na kuongezea kuwa pia wako tayari kwa lolote kutoka kwa Marekani. Tuko tayari kwa mazungumzo, ila mazungumzo haya yanafaa kuwa na haki na uhuru na pia kuwepo na heshima. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa uongozi wa Iran uko tayari kwa mazungumzo baada ya kuwatishia kuwa atawavamia kijeshi ili kuwalinda waandamanaji. Trump amesema kuwa mkutano kati ya Marekani na Iran tayari umeandaliwa, ila ameonya kuwa iwapo hali haitarejea kuwa ya kawaida, huenda Marekani ikaingilia kati. Kuna watu ambao wameuawa ambao hawafai kuuawa. Kwa hivyo hii ni vita na viongozi wa taifa hilo wanaongoza kwa kutumia vita, ila tunafuatilia swala hili kwa ukaribu. Jeshi letu pia linafuatilia na tunatafuta njia tofauti zenye nguvu ili tuamue. Kwa sasa napata ripoti kuhusu Iran kila baada ya saa na tutafanya uamuzi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesema vitisho vya Trump vinachochea visa vya ugaidi miongoni mwa waandamanaji. Abbas Araghchi amesema vikosi vya usalama tayari vimetuliza hali na wamedhibiti maeneo yote yaliyokuwa na shuhudi ya vurugu, huku kufikia sasa idadi waliofariki kutokana na maandamano hayo ikiwa haijulikani. Taifa la Iran halitafuti vita, ila tumejiandaa kwa hivyo vita. Hatutaki vita, ila tuko tayari kukabiliana na lolote. Njia nzuri ya kukabiliana na vita ni kujiandaa na kujiweka tayari. Trump mara kwa mara amekuwa akitishia kuishambulia Iran kwa njia ya kijeshi, huku jeshi la Marekani likisemekana kuwa linafuatilia kwa karibu hali ya Iran kwa sasa. Serikali ya Iran imetangaza siku 3 ya maombolezo kwa wale waliofariki kutokana na maandamano hayo, ikiwemo maafisa wa polisi. Maandamano ya Iran yakiingia wiki yake ya 3 sasa. Serikali ya taifa hilo bado inajaribu kudhibiti wimbi la maandamano ambalo limekuwa likitaka mabadiliko ikiwemo ya uongozi, huku haya yakiwa maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa nchini Iran. Maandamano hayo yalianza kwa raia kutaka uchumi kuimarishwa baada ya sarafu ya taifa hilo kuanguka, ila sasa yamebadilika kuwa maandamano ya kupinga uongozi wa taifa hilo. Rais wa Marekani Donald Trump, kutokana na semi zake, amewaunga mkono waandamanaji hao katika azimio lao la kutaka mabadiliko. Trump anataka utawala wa dini ya Kiislamu kutupiliwa mbali katika taifa hilo ambalo halijakuwa na uhusiano wa karibu na Marekani kwa miaka mingi sasa. Nadhani wanataka amani, wanataka uhuru. Maandamano hayo ni kutaka uhuru. Iran haijakuwa na uhuru kwa muda mrefu, na maandamano hayo ni njia moja ya kutaka mtu awasaidie. Iran pia imezima huduma za interneti nchini humo na huduma za kupiga simu ili kudhibiti maandamano hayo. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amewataka raia wa taifa hilo kutojiunga na waandamanaji aliowaita wagaidi. Pezeshkian amelaumu mataifa ya kigeni kuunga mkono waandamanaji aliowaita wagaidi kuchoma miundombinu ikiwemo misikiti. Beldin Waliaula, BBC. Bila shaka msikilizaji, na sasa tuelekea viwanjani na Ive Buchana. Tukisonga mbele ni kwa waziri mkuu wa Sudan Kamil Idris ametangaza kurejea kwa serikali mjini Khartoum baada ya takriban miaka 3 ya kufanya kazi wakati wa vita katika mji wa Port Sudan. Waziri mkuu wa Sudan Kamil Idris aliwaambia waandishi wa habari Jumapili kwamba serikali ya matumaini
imerejea rasmi mjini Khartoum na itaanza juhudi za kuboresha huduma kwa wakazi wa mji huo wanaokabiliwa na matatizo. Serikali ya kijeshi walilazimishwa kuondoka na wanajeshi wa RSF wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka kati ya pande hizo mbili mwaka 2023. Jeshi lilitoa tena mji katika mafanikio makubwa mwezi Machi mwaka jana. Khartoum imeendelea kupata afueni kutokana na mapigano ya miaka mingi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban wakazi milioni 5 walikimbia mji huo mzozo ulipochacha. Wakazi ambao hawakutaka au hawakuwa na uwezo wa kuondoka wameelezea uvamizi huo wa RSF ulikuwa wa kikatili uliojumuisha uporaji mkubwa na wapiganaji kuchukua makazi ya raia. Serikali imefuata mpango wa kurejea Khartoum taratibu tangu jeshi lilipoteka tena mji huo Machi mwaka jana. Idris aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumapili mjini Khartoum, ambao umeharibiwa na vita kati ya jeshi la SAF na RSF. Tunawaahidi huduma bora, kuimarisha afya na ujenzi wa hospitali na shule. Kwa karibu miaka miwili, mji mkuu wa Sudan unaojumuisha miji mitatu ya Khartoum, Omdurman na Khartoum Kaskazini Bahri ulikuwa uwanja wa vita. Vitongoji vyote vilizingirwa, wapiganaji wapinzani walipiga mizinga kuvuka mto Nile na mamilioni ya watu wakakimbia kutoka jiji hilo. Umoja wa Mataifa ulisema kati ya mwezi Machi na Oktoba watu milioni 1.2 walirejea Khartoum. Wengi walipata jiji ambalo halikuwa na uwezo wa kuhudumia, nyumba zao zimeharibiwa na makaburi ya muda yanafukuliwa. Vita hivyo vinakadiriwa kuua maelfu ya watu katika mji mkuu pekee. Kufikia sasa idadi kamili ya watu waliofariki haijulikani, kwani familia nyingi zimelazimika kuwazika watu wao kwenye makaburi ya muda. Katika miezi ya hivi karibuni, serikali imefanya baadhi ya mikutano ya baraza la mawaziri mjini Khartoum na kuzindua upya juhudi za ujenzi. Na sasa kuelezea zaidi kuhusu taarifa yake Isabela Mwagodi kuhusu hali ilivyo Sudan, nimezungumza na Otieno Owino, mhariri kutoka BBC Monitoring. Katika siku za mwanzo za vita vya jeshi la Sudan na kundi la RSF, serikali iliyoshikamana na jeshi iliukimbia mji mkuu wa Khartoum ambao ulizidiwa haraka na kuchukuliwa na RSF. Kwa takriban miaka miwili, mji mkuu wa Sudan unaojumuisha miji mitatu ya Khartoum, Omdurman na Bahri ulikuwa uwanja wa mapambano. Vitongoji vizima vilizingirwa wakati wapiganaji wa RSF na wanajeshi wa serikali walipiga mizinga katika mto Nile. Mamilioni ya watu walifukuzwa kutoka mji huo. Jeshi iliuteka tena mji mkuu huo mnamo Machi mwaka jana, na tangu wakati huo serikali imedhamiria kurejea Khartoum taratibu. Kurejea kwa jeshi katika mji huo wa Khartoum unaashiria nini hasa kwa wakazi wa eneo hilo na utakuwa na utofauti upi? Waziri Mkuu Kamil Idris amesema jana kwamba kurejea kwa serikali katika makao makuu yake jijini Khartoum kunaashiria mwanzo wa awamu mpya ya ufufuaji, ujenzi na urejesho wa heshima ya serikali. Aliahidi kuweka kipaumbele katika urekebishaji wa huduma muhimu kama vile kuboresha huduma za umeme na maji katika mji mkuu mzima, kukarabati na kufungua shule kikamilifu, kurejesha shughuli za vyuo vikuu na kukarabati miundombinu yake. Maendeleo hayo yanaonekana kama hatua kubwa kuelekea kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao. Wakimbizi wanatarajiwa kuanza tena maisha ya kawaida katika mji mkuu baada ya karibu miaka mitatu ya migogoro. Kama ulivyosema, sehemu kubwa za jiji hilo zimeharibika, na vilevile mnamo mwezi Oktoba afisa wa Umoja wa Mataifa Ugochi Daniels aliripoti kwamba ni vigumu kupata huduma za msingi kama tulivyoelezea. Sasa watawezaje kujiendeleza na kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaweza kurejea hasa kwa wakazi wa mji huo? Kwa mujibu wa waziri mkuu, serikali itafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inarejea. Ukumbuka kwamba kumekuwa na vita kwa muda mrefu sana katika nchi hiyo. Kufikia sasa takriban watu 150,000 wanaripotiwa kufariki tangu vita hivyo vilipozuka. Hii ina maana kwamba hata wanaposonga mbele kama taifa linavyosema, kuna familia nyingi ambazo bado zinaomboleza na zina machungu kutokana na yaliyotokea. Sasa vipi kuhusiana na maridhiano ili kuhakikisha kwamba hata wanaposonga mbele hawana haya machungu ambayo yanawakumba kufikia sasa? Juhudi zinazoongozwa na Muungano wa Afrika na ile inayoongozwa na Marekani, Saudi Arabia, UAE na Misri zote zimeshindwa kumaliza mgogoro huo ama kuleta maridhiano kati ya kundi zote mbili. Serikali ya kijeshi inasisitiza kwamba RSF lazima weke silaha chini kabla ya usitishaji wa vita. RSF kwa upande wake ilianzisha serikali mbadala katika maeneo inayodhibiti
kudhibiti huko Darfur Julai mwaka jana, na inachukuliwa serikali ya kijeshi kuwa haramu. Kwa hivyo ni vigumu kutabiri ni lini mgogoro utaisha, lakini makundi tofauti tofauti yanazidi kujaribu kuleta makundi hayo mawili katika meza ya majadiliano. Kwa sasa ni vigumu kusema kwa sababu serikali ndio jana. Kuna wale ambao waliweza kukimbia makazi yao na kuondoka katika nchi hiyo vita vilipochacha. Sasa ina maana kwamba pia wao wameanza kurudi, ama hali ikoje kwa sasa? Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kuanzia Machi hadi Oktoba mwaka jana, watu karibu milioni 1.2 walirejea Khartoum. Ni mojawapo ya hali ya vita kusitishwa pale Machi mwaka jana wakati serikali ilipochukua mji wa Khartoum. Na katika sehemu zingine vita bado zinaendelea. Kwa mfano katika kusini mwa Khartoum, RSF bado inapigana na serikali eneo la Kordofan na eneo la Darfur. Kwa hivyo vita bado vinaendelea kwa sehemu zingine za Sudan. Kama ulivyoelezea, licha ya kwamba jeshi limeweza kudhibiti mji huo wa Khartoum, vilevile RSF bado inadhibiti ama ipo bado katika maeneo ya Darfur na vilevile kaskazini mwa Kordofan. Sasa vipi hatma ya miji hiyo miwili, ama mustakabali wake ni upi? Sehemu zingine hizo ni RSF inadhibiti hizo sehemu. Vita bado vinaendelea. Serikali inadhamiria kuchukua eneo yote za Sudan. Na bila shaka huyo ni Otieno Owino, mhariri kutoka BBC Monitoring.